chache. Kwa hivyo hata administration mepewa ruhusa ya kuja kugawa sisi hapa. Na sisi watu yote hapa sinuwa rais, sinuwa serikali ya Jibiri. Lakini ilikuja kusemekana nyinyi ni wanani, nyinyi ni wanani, nyinyi ni wamheshimiwa. Tunataka watu ya kieleweke, hatutaki watu ya tangatanga. Nyinyi muko tangatanga ama kieleweke, si muko kwa serikali moja? Huko kwa serikali moja? Sasa wakapelekwa huko. Na mimi niwapea ruhusa nikamwambia, wale waliconsult mimi nikamwambia, kwa sababu ni pesa mnaenda kupewa, na hatuna pesa, mwende mpewe nini? Pesa. Lakini ukweli wa mambo, nataka kuongea. Uhuru Muigai Kenyatta, my brother, wewe tumekaa na wewe na wewe ndio rais yetu. You are dividing this country. Unagawanya nchi hii. Unaita watu waambie mambo ya BBI. Unaenda kuambia vile watu wa sento watafaidika zaidi kuliko watu wengine ndio nataka wapitie BBI. BBI ni watu wa sento peke yake ama ni yetu sisi wote? Sisi sisi wote. Kila mtu. 47 counties. Tunataka usawa. Hata ile sehemu inasemekana kama Turukana sehemu nyingine ikiwekwa pesa ya kutosha. Sisi tutaenda kufanya biashara wapi? Huko. We are going to expand. Kwani Chinese wamekuwa population kubwa kwao mpaka wamekuja hapa kufanya biashara, si ndio? Hata sisi we can do the same. Nikasikia rais akasema ate haku promise Ruto miaka 10. Sasa mimi nashindwa. Surely we need to pray for our president. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema tukisikia tukiona na macho yetu sasa anasema ate haku promise Ruto. By the way, I want to respond to him. Sisi hataki kusaidiwa na wewe. Ile watu watasaidia uchaguzi ya 2022 ni mwananchi. Yako 10 tumekutimizia. Kwa njia mzuri, kwa heshima. Watu wangachuka hapa hatukulala usiku ya kurudia kura. Na ile mtu analeta mambo ya kurudia ni huyo mtu mko na yeye. Ile mtu alipeleka wewe Hague ni nani? Ni huyo huyo. Tumechoka kwa wewe kutuletea complication ya president. Miaka yako 10 imefika, please go back and go home. Unatuambia pesa inaibua bilioni 2. 2 billion. Ukienda Kakamega kwa mazishi, unaenda unasema you are in charge. Kwa hivyo are you in charge kwa ile watu wanaiba? Na kwa sababu unasema ni bilioni 2, kwa hivyo unajua inaibiwa wapi? Bilioni 2 kwa siku. Tukipata bilioni sisi moja hapa kwetu, maji, mashule, tutamaliza shida zetu. Kama sina mna hiyo? Sasa unatuambia pesa inaibiwa. Then you should resign. Kama umeshindwa na kazi, unaenda kudumu na kabila moja ya Central. Na sio sio watu wa Central, ni watu wa chache. Kwa sababu watu walikataana na hiyo mambo walikuwa wanasema. Ni wachache wameenda huko. Na walienda kwa sababu ya tumbo. Na tunawajua. Lakini nawaambia mtafanya hiyo, muhongane. Mtakuja mpitishe kwa assembly kwa sababu hawa mliahidi hao pesa ya kudanganya hao milioni 2 atakaa grant. Mtapewa pesa mna mingi sana, watapitisha. Bunge imekuwa ya corruption, mtakuja mtapeana pesa, itapitishwa, lakini mtakutana na Wanjiko. On the referendum, mtakuja kutana na Wanjiko. Mumwambie faida ya referendum ni gani. So, guys, I don't know what is the pressure, what is the stress for you. Miaka yako umemaliza. Ni kitu gani hii tunasukuma? Na mimi nilisema watu wakaona kama na madharau, Uhuru hataki kwenda. Jana alisema, juzi alisema, mimi, na naongea na Kikuyu, ati mimi nitakuwa 2022 hiyo nyama ikichinjwa, mbuzi ikichinjwa, mimi nitakuwa mmoja ya kusema vile mtu atachukua matumbo na wazao wachukue kichwa chamuse supu. That means he is confirming what I said. He is not ready to go. Kibaka wetu yuko wapi? Bado. Mnasikia akizungumza? Alituambia tutaenda wapi? You nakuuliza president wetu. Where are your uncles? Kwa sababu mtu akishindwa na kazi anasaidiwa na uncles na auntie. Don't you have uncles and aunt ya kusaidia wewe? Tumepakia wewe usiwaze jina mbaya. Sasa unafanya tuanze kurudia mambo mpaka ile ilikuwa ya zamani. Historia ya baba yako, historia ya wale watu mko naye, wewe iko hapo, baba yako alikuwa rais. Si vibaya kuchaguliwa na rais? Kuzaliwa na rais? No, you're not saying that's wrong. Hapa tuko na Raila Odinga, baba yake alikuwa prime minister. Hapa tuko na Mudavadi, baba yake alikuwa minister. Very strong. Kama si ukweli? Hapa tuna Gideon, baba yake amekuwa nini? I want to remind you
Hakuna hao wazazi wenyu pahali walienda wakachukua pesa Ulaya, wakakuja wakaleta hapa wakatajirika. Walifanya biashara na watu yetu. Waligrabu zitu zetu za wananchi wa Kenya. Hakuna pahali mtoka na pesa kutoka nje. Na sasa mmepewa power. No, now you are misusing the power. Let me tell you. And I want to advise you because mimi nasomaga Biblia. Biblia kitabu ya Mungu inatuambia. Ukipata pesa ikianza kwenda juu, upate madaraka ianze kupanda juu, tafuta ngazi uanze kuteremka chini ili Mungu akuinue. Sasa umepata madaraka, umekuwa umelewa na madaraka. Wewe umepata pesa, umepanda naye juu. Kuna maskini wengi sana. Wakati unazungumza na watu wa Central peke yake, I want to ask you. Unajua ni Wakikuyu wangapi wako Kenya mzima? Wakikuyu wale wako Kenya mzima ni wengi kuliko Wakikuyu wale wako Central. Ama si kweli? Na tunakaa hapa kwa kusurvive. We are hustling. Ama we are not hustling. Sasa wewe unao tunasema ate atakuto anasema ata watoto wakitoka kimezo ni basi wapoe hukbaru. Let me advise you. Tafuta mtu ainterpret kwako kama ujui Kiingereza ama Kiswahili tunazungumza. Hukbaru is just an example of saying giving courage. Ile watu wako chini, you can come from hukbaru and you go somewhere. Yes. That is giving people courage. Ya wanu wako chini. Lakini sasa wewe unashikana na Leila, unaanza propaganda. Kuzunguza. Ate tuna incite watu masikini na tajiri. No. What we are saying ni nyinyi watu waina hatutaki. Wacha wananchi wachague watu watafanya nini? Wanataka. Na uache kuweka wacha watu wakue kwa sanduku. Ule atachaguliwa atafanya nini? Atakuwa rais wa Kenya. Hatuna ukabila sisi. Wote atachaguliwa. Leila akichaguliwa, Kalonzo akichaguliwa, lakini msijaribu wewe president kupita njia ya shortcut. Hiyo nasema ati utakuja kugawa nyama. Utagawa nyama kama huko wapi na miaka yako 10 imeisha. You pack and go home. Wachana na mambo mingi. Ile shida tuko nayo wa Kikuyu saa hii inatupiga kwa kabila zote. Ni ile mashamba mlichukua Ngata. Ile mashamba mlichukua Kitale. Ile mashamba mlichukua Nairobi. Eh? Ile mashamba mlichukua Mombasa, Tana River. Hiyo mashamba yote ndio nafanya sisi kupigwa kama wa Kikuyu. Kwa Daramea yote hata saa hii inatumiwa Daramea lakini amenunua. Mambo ya maziwa. Factory ya unga. Factory ya wine and spirit. Factory ya sumil. Watu yetu wa Rubago ni wamekwisha. Walitolewa kwa mashamba na Moi, wakanyaganywa haki yao kwa forest. Waliponyaganywa kwa forest, saa hii hawana pahali ya kukaa. Wanakaa tu centers maskini. Waona rudi naleta kijana ya Moi, senator, ataende akasettle watu huko. What's wrong with you, president? Iko shida gani? Why can't you go and relax? Na mambo ingine usiongee sana. Sasa tumeanza kujua mambo ambayo tu kujua. Wali tukana Songo, ukasema Songo, anaweka respect. Eh? Ukatukana yeye. Kijana mdogo. It's not your land. Sasa wanatalemuka chini kabisa. Sasa Songo alikujibu. Naenda kufundisha. Kuna watu wengine they have nothing to lose. Don't respond on them. Sasa Songo ametuambia na hatu kujua hiyo. Ate wewe, diyo limufundisha kukunywa bangi. Ndiyo Songo amesema. Na akasema, wewe, diyo limufundisha kwa sababu macho inakuwa na nyekundu mtu haikunywa bangi, ate muku aweke goggles. Sasa hiyo kweli present. Unaanza kujishania mtoto kidogo unajua atakutoa nguo kabisa. Mtu kama umefanya mambo mbaya na yeye, don't go across him. Na unajua tabia ya Songo. Atakutoa nguo utashangaa. Kuna mambo mingi amesema atatoa. Hiyo msafara yenu wote mlikuwa na dalili na yeye usiku na kila kitu, you be shocked. I won't tell you the present you are naked. Lazima tukurudishe nguo. You are naked. But I'm standing here saying Kikuyu is in Rift Valley. Hatutaumia tena kwa sababu incitement. Sisi hatutapigana na mtu yoyote. Na sisi tunakaa kwa amani. We are struggling for our children here. Hakuna mtu akuja kutusaidia. Ni sisi wenyewe. Please don't incite Kikuyu and Kalenjin. Kwa sababu sasa grupu yako, unataka Kikuyu na Kalenjin wapigane. Iyo ndiyo njia yako unaangalia. Hakuna njia ingine. Iyo ndiyo otande tebuli umebakisha peke yake. I want to tell you. Awa Kikuyu and Eldoret. Awa Kitale. Wako Turukana. Wako Busia. Wako Kakamega. Wako Kisumu. Eh? Wako Mombasa. Wako Ukambani. So when you are talking, you need to know exactly. Na nakuomba ukizungumuza kwanza, uweze kuwa sober.
na usungumuze mambo ambayo unajua kabisa.